Wakazi wa eneo la Zambezi huko Kikuyu asubuhi ya leo walishangazwa na kisa cha wapenzi wawili kushindwa kujinasua pale walipokuwa wakila uroda. Wakazi hao waliacha majukumu yao ya kila siku na kufika kwa wingi katika zanahati ya gichuru wakitaka kujionea kisa hicho kilichokuwa gumzo la mtaa. Kutokana na hali hiyo, afisa mmoja wa polisi alijeruhiwa kwa risasi katika harakati za kuutawanya umati uliofurika katika eneo la mkasa. Maisha hivyo na tuwe tumeharibu kila kitu. Kutoa tu hiyo mtu waweke pale, watu wamuone na hawa watu wote waende shughuli zao. Kuna shida gani? Hata wataki watu waingie kuzunguka na kuna wasemekana wako. Lakini tunasikia wanaitishwa milioni ndio watengenezwe. Lakini tunafishwa kwa nini? Kujua hatujajua ni kani njua hatujaonyeshwa ni kani. Lakini ile kitu ya ukweli kwa watu wawili lakini ni wakubwa, ndio maana askari wanatukuja kutukimbiza huku na matia kazi. Vile tumezunguka katika vyumba vyote vya hospitali hatujapata yeyote ama hao watu wawili ambao walisemekana ya kwamba walikuwa wanafanya mapenzi. Hakuna wale tumepata katika vyumba vyote vya hospitali.